like, comment, and subscribe to the news. Yeah, ayo, ayo, what's up, good people? Welcome to number one trending news for music. Nabuweni Joseph Boy. Nadia Mokami, Kanabia Katambe, awakipenda African pop star. Na Okwonkwo, awakipenda the major. So, mechila kibo fani, nikinitonegeza. Ngome ina songa, haja kusema ukweli. Ngome ina masaa saba. So, mechila masaya, mchana, mchana. Misi ni ngapi? 120, kumaanisha inapendeza sana sana. So kuna mademo wamevaa malinda hapa ama penda miniskirt, wazee, kwa wanaume kuna venye, acha nisimaliza, wanaume wanaelewa. Kama mimi nimerudia hii ngoma kama mara saba hii, sikudanganyi. na kitu kijui kwamba hii ngoma imeingia trending, kwa trending namba sita. Nikuwa shindo mbona Nadia Mokami anatulia hivi, kumbe yuko na surprise noma hivi. Na kama unavyojua Meja pia naye si mchache hivi, akiachilia kitu lazima ndiye pale trending. Ngoma inafanya vizuri sana, ngoma ni regeza regeza, tuna hope itaingia trending wanzi. Kitu inanifurahisha kama mjui ngoma zetu za Kenya, yani zimeanza kuingia pale, tulikuwa tunataka mbe. Unajua wale wasa wa kusini wale walikuwa natuteka au vipi? But now we are doing good. Ukiangalia kama likes kunazo zaidi ya 10,000, dislike ni chache tu kuzinimia. Baadhi ya comment zipo hapa, naweza wasomea msikie ni aje. Ya kwanza ni Nadia Mokami amepin pale, ameandikia lyrics pale, mwenye nataka kujua naweza soma pale comment. So komenta kwa hapa wa kwanza, kiingia tu kwangu, nimepata ni vinile baite ubaite morome. Nasemaje, nimekuja hapa kutafuta moral reason, lakini achana na hayo. kuna wapili hapa anasema, anaitwa Dake Shume Nene. Alasi Dake School anasema satisfied heat, itabidi madem wote wa Lake School waregeze hapo vipi? Ndio wanauliza RC. Yo, ngome imefurahisha sana. That's for today. Thank you for your time. Till next time, yo. I'm signing out.